Na wengi mnajua mimi ni mtu ya one term. Nasemanga one term. Lakini mmajiuliza nasemanga one term kwa nini? Wewe mtu mwenye unasema one term, unajua the reason why unasema one term? Ama wewe unaimba tu kwa sababu Boniface Mwangi anaimba, kwa sababu Oscar anasema one term, kwa sababu Mevy Kaoko anasema one term, na hao activists wakubwa na viongozi wengine wakubwa kwa hii nchi? Mimi nasema one term. Nataka nianze na hapo, alafu nitaingia kwa mambo ambayo yamefanyika jana, ambayo sisi wote tumekasirika. The reason why Oscar Kiplagat anasema one term ni because haoni development kwa region yake. Mimi naongeanga kwa watu from my region, na hakuna ubaya yote mimi nikisema watu wa Rift Valley hakuna project inaendelea pale. The same to people of Nyanza. Vijana kutoka Nyanza, Gen Z kutoka Nyanza wakisema hakuna development in their region, mtu asisikie vibaya. Mimi nasemanga one time again because of my governor, because of my MP, my Senator Mandago, my MCA. Nasema one time kwa sababu hakuna kitu wanafanya, na nasema one time wakati ambao bado tunatafuta mtu ambaye ata replace President William Samoei Ruto. Lakini kama mtu ambaye ana replace William Ruto eti ni Kalonzo Musyoka, eti Eugene Wamalwa, mimi nimekuwa na hao watu mahali, my friend, hao watu ni planless, homeless, hata wajielewe. That's why unaangalia jana Gen Z wamepanga mambo yao mzuri, wanaamka saa 11 eti wanaingia parliament kuweka maua. Let me tell you Kenyans, let us be honest. These activists, commercial activists, the likes of Boniface Mwangi, the likes of Anifa, the likes of Mevy Kaoko, the likes of wako wengi sana akina Nyakundi, wana incite wa Kenya, wana incite vijana eti waelekea katika government premises, alafu wakiuawa eti mnataka tuseme justice. Kwa Kenya mmeangalia jana tumekuwa na maandamano, kumekuwa Mombasa peaceful protest. In Uasin Gishu County, my county, kumekuwa na almost 98% peaceful protest. Ukiangalia Western Kenya, kumekuwa na peaceful protest. Hapa Nairobi, mimi nataka niwaulize, tulia wewe. Mimi naongea yangu, utakuja uongee yako. Mimi mambo ya psychophancy sipendi. Mimi nataka kujua kwa nini mnatafuta justice na mnachoma court. Mnataka hii justice yenu Mungu atoke juu awafanyie. Mimi nauliza honest question. Mnachoma police station, alafu mnahitaji ati mwende mreport kuna wezi pale wanadunga watu visu. My friend, let us be honest. Let us be honest with our country. We love our country. Hii maneno nyinyi mnaangalia tu wenyewe. Watu ambao wamekuja kuiba vitu ya wananchi. Na mimi a day before yesterday niliwaambia kwamba mtu yote ataonekana akiingia kwa premises ya mtu akiiba vitu, akipigwa risasi, mimi Oscar siwezi sema justice for that guy. Huyo ni mwizi. Na hata sisi tunaishi kwa vibanda tunajua mwizi anapigwanga mawe. Kuanzia kwa Biblia, mwizi anapigwa mawe. Hata hao polisi yetu sana walituhurumia sana vijana. Because ni watu wengi sana wangekufa wakati serikali inajaribu kuprotect mali ya mfanyibiashara wa hii nchi. Sometimes tukue honest. Mimi leo hapa nataka justice kwa ule polisi ambaye alipigwa. Nataka justice ifanyike kwa ule polisi ambaye aliuawa. Unajua sometimes tunapiganga hapa kelele ati justice kwa raia, justice kwa raia. Ni pesa yetu wananchi ndio inalipa hawa maaskari. Ni pesa yetu. So ukiona askari mmoja anapigwa risasi anakufa pale Thika, my friend, hiyo ni taxpayers yako. Hawa watu wanawadanganya mambo ya justice na mnaangalia finance bill ishapita na hiyo ndio inawatoa pesa kwa mfuko. Kenya, mnachezewa mchezo ya town. Na serikali tafadhali, hii mchezo ya town tunaijua. Hiyo mambo yenye mnafanya, sisi vijana tunauliza accountability. Tunaenda kukuja tukiuliza mambo ya accountability na mambo ya corruption kwa hii nchi. Hii mambo tunajua mtaua watu wengi ndio tuanze kuimba tukikuja kwa street. Ifika 2027. Mimi nimeangalia, nilitangaza hapa juzi Mr. Speaker, candidate wangu wa 2027 alternative option. Kama si Ruto
ni Fred Matiang'i. Lakini Fred Matiang'i ile kitu nimeangalia, vijana wanaanza kupigania nchi, alafu wanatokea kwa dirisha ati president we need negotiation. My friend Matiang'i, wacha kudanganya Wakenya. Mwache kudanganya Wakenya. Mimi ndamaliza hivi nikisema Ruto must go. Mr. President, Mr. Speaker, nikisemanga Ruto must go, mimi naona nyinyi mnadhania ati ni must go home. Mimi si ati mimi kigeugeu. Lakini ile kulingana venye nimepima. Wacha wewe unapima. Hii Ruto must go. Mimi nataka aende kwa sababu hakuna kitu anafanya. Lakini kama ni mchezo ya kuja kuibia watu vitu ati Ruto must go na mnapanga kuibia wafanyabiashara, mimi nasimama nyuma ya wafanyabiashara wa Mlima Kenya na hao wafanyabiashara. Kama mnahitaji hata bandit wa kuchunga biashara, mimi niko tayari kuwaleta. Hamwezi haribia biashara. Na mimi napenda kusema ukweli. Mr. Speaker, ile kitu imekunja hii nchi ni ubinafsi na usambwenya na commercial activism. Usambwenya, ubinafsi na commercial activism ndio kitu naiua. Those are the problem. Nothing. Na mimi nasemanga kabila ni ngapi? Ni mbili. Hii town imegawanyika, maskini unakaa chini, tajiri anakaa huku juu. Ukigonjeka unapelekwa Kenyatta. Ule tajiri anapelekwa wapi? Karen. Nairobi hospital. Vile ukikufa tena unateremshwa unapelekwa wapi? Hii side nyingine na kwanga gani? Hii funeral home. Hapo ndio unapata. Tena ukikufa wewe unawekwa Bukinya mpaka Kakamega ama Siaya juu wewe na kuchapa kama unawekwa pale hizo matatu. Lakini utajiri anawekwa kwa gari yake special inaitwa ama Wilson Airport, imukimbize wapi? Yanda time wakati Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa na upinzani 2013, wakati mtoto wa Raila Amolo Odinga alikufa, aliweka kwa nini? Kwa helikopta ya Kenya. Kama mnakumbuka vizuri. Lakini mfasi wa Raila hakuweka kwa hiyo helikopta. Tunachanganga hapa, tunachanga mpaka kile tunashindwa. Sasa kama sisi bandu baluya tunataka tuzike huu mtu hapa, ni nini? Misimu yake sika tunatesekanga sana. Sio shida, there is a problem somewhere. Tuko na shida. Mr. Speaker, hii serikali mimi nalaumu mtu anaitwa Raymond Amolo. PS wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na control kila kitu, asingefika hapa hivi. Na advisors wa president wamefikisha hii kitu hapa hivi, hakungekuwa na shida yote. Angejua kweli ground inasema aje, wananchi wanataka nini, ni nini wanataka. Unasikia, lazima urudi kwa ground uone ni nini nasemaje. Na sasa hivi kusikiza ground ya DCP ya ule mbora, unasema kusikiza ground ya mwananchi ambaye anatawaliwa na William Samoei Ruto. Ninasema mwananchi ambaye anatawaliwa na nani? William Samoei Ruto, si propaganda ya DCP. Wakati tuongea hapa mambo yanatuhusu, mlitolee hapa Kalonzo, mlitolee Raila, mlitolee hizo takataka zote, mlitolee sijui mtu mwingine anaitwa nani? Matiang'i, mwingine mfanyabiashara anaitwanga nani huyu? Jimmy Wanjigi. Kwanza Jimmy Wanjigi huyu
huyo mtu ndiye alikuwa anachukua tenda kubwa kubwa hapo awali. Yeye ndiye alikuwa anakula tenda kubwa kubwa. Hii SGR shodi wake yenye ilifanyika, wenye waliharibu ile SGR ni watu gani? Sasa zile pesa yenye ilitumika ya stima wakaweka standard gauge. Watu walikula hiyo pesa ni watu gani? Ni Jimmy Wanjigi hawa. Ndio walikuwa na bora hichi. Sasa hivi wanakuja kusema ati serikali ni mbaya. Ati yeye Ruto amefanya hii na wanawachukua hapa. Mtu wake yuko hapa na tunamjua vizuri sana. Alafu mnajidanganya ati mnakuja kukomboa nchi na kumbe mnasukuma ajenda za Jimmy Wanjigi. Who is fooling who and who is a fool? Wacha upumbavu. Kama tumekuja kupigania nchi, tukue very genuine. Jenzi waliona kwa barabara na ni watoto wadogo, lakini hizi sura zenyu zenye naona nyinyi ni masabweni. Sawa Tony. Nani kweli? Rudia hapo. Hizi kadi zenye zimekuwa hapa ati zinasema ati serikali ndio iliua watu sijui kapeleka wapi. Hao ni watu wanacheza ajenda za watu za nini? Watu wa Jimmy. Za Jimmy Wanjigi na Matiang'i na vitu hizo takataka zote. Mimi wacha niambie ukweli. Mimi Ruto hata ananijua. Mimi ni mfasi wake, lakini wanamkosoa hapa na mnaona. Lakini wewe usijifanya tu uko hapa kurekebisha nchi na ili hali unasukuma ajenda. Na mimi nilisema hapa, hata huyu Ruto anaweza toka tu. Tuko na katiba na framework. Tukamwambia bro, sasa penye umefika, hata sisi ni vijana wako kwa ground, lakini bro, hiyo achie vijana. Achie tu vijana. Hii penye imekuja tunakuadvise achana nayo. Lakini mimi sitamwadvise awachane nayo kama unaniletea mtu kama Gachagua. Gachagua kutoka kwa hii serikali ilikuwa shida. Walimpeleka pale parliament akaenda akajitetea, akakimbia akaenda kotini. Kutoka kotini akaona inamsungusha, akaomba msamaha, akasema munisamee nibaki kwa hii serikali. Hakuomba msamaha. Alitolewa kwa serikali kama paka yenye imeshikilia gunia. Sasa kama hii serikali yenye alikuwa amekatalia ndani